Hapo Elda Maravin, mambo ya siwechi naendelea. Ile kitu minataka kuuliza tu national government waharakishe. Maana wenye tulianza pamoja, tulipata hiyo pesa pamoja. Saa hii wengine wamemaliza. Na sisi bado tunaanza. Sote tunafahamu kwamba tulipata kutoka African Development Bank ya 1 billion. African ile ilichukua muda. Baka hivi majuzi tumerudia hiyo design mara mbili. Na ndani kwa sasa design tumemaliza ya Elda Maravin. Wamekuja public participation mwaka jana. Walikuja ofisi tukakubaliana wamekuja public participation Elda Maravin. Sehemu iliyopaki tu ilikuwa ni kutafuta mahali itaweka sewage. Kule sehemu za chini. Mahali ingeweka sewage iliyotengwa samani. Katika ramana ya education ya Elda Maravin. Hapo ilipatikana kwamba wananchi wameishi hapo sana karibu. So haitawezekana pale. Ndio wakatafuta kule chini. Na nasikia wamepata sehemu mbili. Ile mimi naomba nitusaisai wenye wanaishi hapo. Wakubali kwamba hiyo sewage haitaharibu mambo ya hewa. Haitawafukuza. Maana kuna wengine wanajaribu kukataa. Sasa wakikataa tutaenda wapi? Kwa hivyo tukiongea hapa bwana Nema man. Tumepata pesa. Tusaidiane kusaisai wenye shamba wakubali. Na mimi sasa nashukuru national government kupitia Central Relief Water Works. Maana ile bado nilikuwa naye ya kutafuta pesa ya kulipa shamba wamenisaidia. Watalipa shamba. Simpigia makofi jamani. Ningepata wapi mamilioni sitaki kusema hapa. Na bajeti yetu mnajua vile iko. Kwa hivyo Elda Maravin hata nimetoa sehemu hapo Ravin Town. Ya wao kujenga nyumba. Mahali watakuwa na maofisi. Ili baada wakimaliza mambo ya kutengeneza hiyo sewage, hiyo ofisi itakuwa nini? Yetu. Alafu hata Limbusi kanzo level na tutaongea labda mtapata nafasi kidogo hapo. Yeah. Ya maana hamuna ofisi. Kwa hivyo